Pastor wamesema si waongo. Hiyo gazeti inasema ati Kiraitu Murungi akutuambia tunahitajika Nairobi kwenda kuwekea Uhuru mkono. Mimi nauliza ni Kiraitu Murungi aliambia KANU waende huko? Ni Kiraitu Murungi aliambia chapchap waende huko? Mimi chama yangu ni ya Jubilee. Sina uhusiano wote na chama ya PNU. Sina uhusiano na chama ya KANU ama chapchap. Kwa hivyo tafadhali, kama unashindwa kupanga nyumba yako, usiwekee Kiraitu Murungi mizigo. Kuna wengine wanasema ni Jubilee na Uhuru mchana, alafu uchiku usiku ni wanasa. Ni wale wako hapa. Ile yetu, hiyo chama inaitwa PNU. Ninyi mnawajua. Kama kuna mkutano usiku, hata ninyi mnajua. Ndio. You can cheat man, but you can't cheat God. Isaac Ruto ametokea. Akasema yeye ni number 5 kwa NASA. Sasa tunataka kujua Munya ni namba ngapi kwa NASA, hata yeye ajitokee kama wengine. Instead of confusing people.